I want to sympathize with our competitors in the month of August, because we have seen a challenge. Every day we wake up, there is a new story. I had one yesterday, some claiming about some people who are calling themselves ati wanafichua siri ya maneno ya uchaguzi. I want to request them, our competitors in August. Kenyans woke up early in the morning. They went to the polls. They elected their leaders. Na walifanya hivyo kwa hiari yao. Tuache hii maneno ya sisi viongozi kila wakati. Tunazugusha hawa wananchi ambao ni wadosi wetu katika maneno ya uchaguzi ambayo haikwishi. Hawa wananchi walichaguana na hiyo story ikaisha. Sasa tuache hii maneno kila wakati. Tunasema tumeona kitu kingine ilitokea. Ati kuna fomu haikuwekwa koma, kuna fomu haikuwekwa full stop, kuna fomu 34Y, 34Y hata haikuwa kwa uchaguzi, haikuwa na 34Z. Hii maneno yote sarakasi mingi tafadhali. Mimi naomba hawa wenzetu tuiwache. Kama kuna nafasi unaweza fanya katika hii serikali, iko. Kwa sababu wewe ulichaguliwa, uko nafasi ya kutumikia. Wewe kura haikutosha, tumesema ya kwamba tunataka opposition ambayo iko mzuri na iko imara. So that sio sisi kwa sababu we are not agents. Tukifanya kitu ambayo you have an idea to improve, unakuja unakorekti sisi. Mimi naheshimu sana wapinzani wetu katika, especially wale walipigania kiti cha urais, na waheshimu wote. Kujitolea kutumikia wa Kenya ilikuwa kujitolea. Lakini kama wa Kenya wamesema ugoje kidogo, ni vizuri waheshimu, ndio pia nchi isoge mbele. So tafadhali viongozi hao wengine wote niliwaona kwa TV juzi, tuache hii maneno. Mimi na